Mtazamaji wa IAA TV, kama ambavyo tulikujuza, tukakwambia kwamba tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwa marehemu aliyekuwa mbunge wa jumuiya wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka, ambaye kifo chake kilitokea alfajiri ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2024. Hivi tunavyozungumza jana majira ya saa 12 jioni, mwili uliweza kuwasili hapa nyumbani na kukaweza kufanyika ibada fupi, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mwili wa marehemu bado upo ndani. Na ratiba ya awali ambayo tuko nayo ni kwamba itakapofika majira ya saa 7:30 mchana, mwili utatolewa hapa nyumbani na utaelekea kanisani, katika kanisa la Holy Family Njiro, kanisa ambalo liko pembeni kabisa na chuo cha uhasibu Arusha, ambapo itafanyika ibada. Lakini pia kwa wakazi wa jijini Arusha, na watakuwa nafasi ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa marehemu. Na mara baada ya ibada kukamilika, ratiba ambayo tuko nayo pia ni kwamba moja kwa moja itaanza safari ya kuelekea Endasaki Hanang Manyara, sehemu ambapo mwili wa mpendwa wetu utakwenda kupumzishwa, na tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kitaendelea hapo, msafara mzima utakavyokuwa, lakini pia mpaka mwili utakapowasili Endasaki Hanang mkoani Manyara. Endelea kutufuatilia IAA TV kwa taarifa zaidi ya hiki kinachoendelea kwenye msiba huu wa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka.